Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21. Naye Elia akawakaribia watu akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu fuateni, bali bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu wakamjibu, hawakumjibu neno. Ndipo Elia akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wamchinje, wajichagulie ng'ombe moja, wamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Mstari wa 24. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Hebu nawe sema, maneno haya ni mazuri. Watu wote wakajibu wakasema nini? Maneno haya ni mazuri, maana leo tutajua Mungu yupi mwenye nguvu. Mstari wa 25. Elia akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe moja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Nao wakafanyeje juu ya madhabahu? Wala hakuna aliyejibu. 27. Ikawa wakati wa adhuhuri, Elia akawafanyia dhiaka akisema, mwiteni kwa sauti kuu, ongezeni sauti, mpigie, piga sauti yasiye. Ni nyongeza yangu hiyo. Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, shati hamshwe, lakini Mungu wetu alali. Haleluya. Lakini inawezekana Mungu wao amelala. 28. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Umesikia hiyo? Wameona Baali hajaitika, wakajikatakata na visu na nini, ili aone nini? Damu. Maana inawezekana Baali anapenda damu za watu. Lakini pamoja na hiyo hakujitokeza. Mstari wa 29. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipo pita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Yani hata hakuangalia wala hakuwasikia wala hakuwajibu. Kwa hiyo haikuwepo sauti wala chochote kuonyesha dalili ya kwamba angalau kuna kauwepo kabali kamekuja kuja pale. Hakuthubutu kusogelea pale. Mstari wa 30. Kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Piga makofi kwa Bwana. Watu wote wakamkaribia.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Sema akatengeneza madhabahu ya Bwana. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eli akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, yaani wana wa Israeli. Wana wa Yakobo. Alijiliwa neno la Bwana na kuambiwa jina lako utaitwa Israeli. Mstari 32. Na akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Mawe ngapi? 12. Kwa jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile 10. Akamkata yule ng'ombe vipande vipande. Akaweka juu ya 10. Akasema, jazeni mapipa manne ya maji. Mapipa mangapi? 4 ya maji. Mkamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya 10. Akasema, fanyeni hivyo mara ya pili. Tayari yamekuwa mangapi? 4 mara 2, 8. Akamwambia, fanyeni hivyo mara ya 3. Yamekuwa mapipa ngapi? 12. Tumeona mawe 12. Sasa na mapipa ya maji 12. Yale maji yakaizunguka madhabahu. Akaujaza ule mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni ulipotimia. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Eliya nabii akakaribia akasema, sikia maneno, e Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa jina lako. Unisikie e Mungu, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie, kwamba kwa tendo hili kwamba sasa unaenda kuwageuza mioyo wakurudie. Maana watu walikuwa wamesitasita katika njia mbili. Mstari wa 38. Ndipo moto ukashuka, moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba na yale maji yaliyokuwa katikati ya mfereji. Piga makofi kwa Bwana. Nini kikatokea? Nauliza swali wana wa Mungu, watu wa Mungu. Nini kikatokea? Eliya akawasha kiberiti. Hapana. Akawasha gesi. Hapana. Akawasha umeme. Hapana. Akawasha kuni. Hapana. Akawasha mabua. Hapana. Nini kikatokea? Kuna mtu hajanielewa, ndio maana nataka. Nini kikatokea? Ye? Yeah? Moto kashuka. Semeni wote basi. Moto kashuka kutoka mbinguni. Moto wa Bwana ukashuka kutoka mbinguni. Sema moto wa Bwana ukashuka kutoka mbinguni. Sema moto wa Bwana ukashuka kutoka Mungu. Sema moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni. Mabali walishindwa kushusha moto kutoka kuzimu. Sasa kutoka kuzimu unaushushaje? Halo. Kutoka kuzimu moto unashukaje? Piga kelele hamna kitu. Lakini Elia akamwambia Mungu ijulikane kwamba upo Mungu. Haleluya. Na kwamba wako watumishi wako hapa duniani ambao wanaweza kuomba ukawasikia na ukajibu na ukapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, naomba nimalizie kwa sababu nataka kuanza kuendelea na somo wakati bado sijamalizia mistari. Wewe nifike mahali hapa alafu nikuambie kile ambacho nataka nikuambie kwa dakika hizi chache. Mstari wa ngapi tunaangalia? 39. Na watu wote, mstari wa 39 ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, sasa tuko mstari wa 39. Na watu wote walipoona
wakaanguka kifudifudi. Unajua kuanguka kifudifudi? Eh? Wakaanguka, sio tu wakapiga magoti, wakapiga magoti alafu na kuanguka kabisa, kuangukia kichwa kabisa au kuangukia pua. Wakapiga nini? Kifudifudi, wakasujudu maana yake. Wakasarenda watu wote. Yaani waliokuwa wafuasi wa wale mabahali na waliokuwa na sita sita ni wafuasi wa Mungu wa Elia, lakini wako mguu upande wana sita sita, na wale ambao hata hawajawahi kujaribu kuwa wafuasi wa Mungu aliyekuwa anamtumikia Elia, watu wote wakasujudu, wakaanguka kifudifudi. Wakati Mungu anatenda kazi, lazima haleluya. Biblia inasema kwamba kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Sasa hapa, baada ya muujiza ambao hujawahi kutokea duniani, umetokea mbele ya watu wote. Unajua watu walishikwa na hofu kwa sababu walisema huu moto unaweza ukatuteketeza na sisi au namna gani? Hapa hapa hamna ujanja, hapa hapa nikileta jeuri hapa huu moto unaweza ukaniramba na mimi. Haleluya. Haleluya. Watu wote wakaingia na hofu ya Mungu, wakamuogopa na kumheshimu Mungu na kumwabudu. Hebu angalia. Angalia walipoabudu, waliposujudu nini wakasema? Wakaanguka kifudifudi. Wakasema, Bwana ndiye Mungu. Sema, Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Unaona eh? Ukaka kama wimbo sasa. Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wakati Mungu anakupigania, wakati Mungu anakutetea, maadui zako watapiga kifudifudi, watasujudu na kusema kwamba Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Haleluya. Nilisema nasoma mpaka mstari wa 41, kwa hiyo nimebakiza mistari miwili. Naomba tusome mstari wa 40 na 41. Elia akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Elia akasemaje jamani? Wakamateni hao wachawi, asiokoke hata mmoja. Wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Hivi kama watu wamesujudu, wamesema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, sasa wanaambia kwa jina la Bwana huyo kamateni hao watu. Nana nabisha. Halo? Nao manabii wa Baali na wenyewe unajua ni watu wote, na wenyewe walijaribu tu. Lakini naambia hiyo sio ndo hiyo, bado yani hapo sio ndo msamaha. Lazima mkionje cha moto, maana saa ya hukumu yenu imefika. Amen. Unajua, sikiliza nikwambie, ikishafika saa ya Mungu kuhukumu wa kuwa disha kwa dhiki wa chawi, watapiga magoti, watasema Bwana ndiye Mungu huku wakienda jana. Amina. Watapiga magoti wakisema Bwana ndiye Mungu huku wanakata roho. Hapo hujanielewa. Utanielewa tu. Mstari wa ngapi tumalizie? 41. Na Elia akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Naye Elia akamwambia Ahabu, Ahabu ni mfalme wa Israeli, ambaye mke wake ambaye ni Yezebeli ndiye alikuwa mkuu wa hiyo dini au wa hiyo imani au wa hizo madhabahu za mabaali. Sasa Elia amezuia mvua isinyeshe muda wa miaka mingapi? Mitatu. Na sasa anahitimisha
Hicho kibano na huo mfungo wa miaka mitatu. Tusema ni mfungo wa miaka mitatu. Anahitimisha kwa kuua manabii wa Baali kwa sababu wao ndio wamesababisha janga katika nchi. Wao ndio wamesababisha hana katika nchi, ndio wamesababisha, wamewayumbisha watu wa Mungu. Watu wamekosa msimamo na Mungu wao, watu wamekosa mwelekeo, watu wamechanganyikiwa, wameshindwa kujua Mungu wa kweli ni yupi. Kwa hiyo Elia, baada ya watu kujua Mungu wa kweli ni yupi, wale waliosababisha kwamba watu wasimjue Mungu wa kweli lazima wachinjwe, ili kuondoa uovu katika nini, ili watu waabudu Mungu wa nani? Mungu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu anakutetea, kuna vitu lazima vitaondolewa. Kuna vitu Mungu ataviondoa katika maisha yako. Kuna madhabahu zitawawa. Kuna madhabahu zitaondolewa ili uwe salama. Kuna madhabahu zitapigwa, madhabahu za kichawi zitapigwa, madhabahu za giza zitapigwa, ili madhabahu ya Mungu isimame, maana yule Mungu ajibuye kwa moto ndiye Mungu. Haleluya. Na hapa tunaye Mungu ajibuye kwa moto. Tumeona matendo yake tangu juzi, hata jana na leo tutayaona, na tumeanza kuyaona, tumeanza kuona uwepo wake na utukufu wake, na kesho tutaona. Huo ndiye Mungu ajikuye kwa moto. Lazima wakuwa giza wakipate cha moto. Ahabu anaambiwa sasa, mkuu mfalme, sasa kinaeleweka, nchi yako watu watakufa tena, mvua inanyesha. Maana Biblia inasema kwamba kwa watu wote na taifa lote litakalo mwabudu Mungu wa Israeli, mvua itanyesha kwao. Haleluya. Kwa sababu wamesujudu, wamesema Bwana ndiye Mungu. Wameamua kuacha miungu, wameamua kuacha uasherati, wameamua kuacha uzinzi, wameamua kuacha ulevi, wameamua kuacha ibada za sanamu, wameamua kuacha kwenda kwa waganga kienyeji, wameamua kuacha mambo mabaya, wameamua kumgeukea Mungu, wameamua kusarenda kwa Bwana. Bwana ndiye Mungu, wanamwabudu na kumfanyia ibada. Sasa mvua itanyesha. Haleluya. Haleluya. Tumgeukie Mungu, baraka za Mungu zionekane, neema za Mungu zionekane. Tumgeukie Mungu, msisite katika njia mbili. Geukeni mjue Mungu wa kweli, ili neema za Mungu ziwepo. Haleluya. Na mkimgeukia Mungu, wakuagiza watapigwa na Bwana, watashughulikiwa na Bwana. Bwana hatawaacha. Wakati watu wanamwabudu Mungu wa kweli, wakati watu wamesalenda mbele za Mungu, lazima kazi za ibilisi, madhabahu za giza zitakufa. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Elia anawaambia mtasita katika njia mbili hata lini? Geukeni. Haleluya. Kuna point ambazo nataka nitazisemea kesho kwa neema ya Bwana, ambazo sitaweza kuzisemea hapa sahihi. Nataka nikufundishe jinsi ya kuzivunja madhabahu za giza zinazokutesa. Amen. Lakini somo hili litaendelea. Haleluya. Ili kwamba tuhakikishe kabisa kwamba tumesambaratisha kabisa ufalme wa giza katika maeneo haya. Wanisikie na hawezi kunizuia hata nukta moja. Hawezi kuzuia hata chembe moja, kwa sababu Bwana ndiye mkuu. Haleluya. Bwana ndiye Mungu na atatenda. Naomba kesho nitaendelea na somo hili au ujumbe huu. Kuna pointi ambazo nitataka kuzisumumza, jinsi ya kuzivunja madhabahu za giza, lakini jinsi ya kuijenga madhabahu ya Mungu katika maisha yako, jinsi ya kujikonekti na madhabahu ya Mungu, jinsi ya kuikabili madhabahu, alafu uone vionjo kama Elia alivyoviona. Kuna namna unaweza kuifanya madhabahu ya Mungu kuwa na nguvu kwako, alafu ukaweza kuzishughulikia madhabahu za giza. Amen. Haleluya.